sisi kama team ya Maisha Remix kuna kila sababu pia ya kwenda moja kwa moja kwenye familia ya Professor J kuzungumza nao, kwa sababu hii ni taarifa nzuri kwetu sote, lakini najua wao kama familia ndio wahusika wakuu ambao wamefurahia zaidi. Ushanielewa eh? Na tunazungumza pia na ndugu wa Professor J, mdogo wake kabisa, kijana pia wa marehemu mzee Haule, na mzungumzia Black Rhino. Yeah. Msikilize huyu hapa ananyosha maelezo, anazungumza kuhusiana na hii taarifa ambayo Professor J ameitoa, na anasema kama msemaji wa familia kwa sasa kwa niaba ya familia. Tumsikilize Black Rhino huyu hapa. Yeah, mambo vipi? Naitwa Black Rhino aka Black Shot hapa. Yeah, naona watu wengi jana wamepata kufurahia sana ujumbe ambao ametoka kupost yeye mwenyewe Professor J kwenye account yake Instagram, na ujumbe ambao kaandika. Naona Watanzania wengi sana wamefurahishwa sana kumuona tena kwa mara nyingine Professor J akiandika ujumbe kwenye social media na kupost picha yake. Ni kweli ile ni picha yake ambayo ni amepiga jana na akaiposti muda huo alipotoka kuipiga na kuandika ujumbe ule. Ni yeye mwenyewe amepost na ni yeye mwenyewe ambaye ameidhinisha kuposti vile na kuandika ile caption, ni yeye kila kitu kaandika. Amejisikia kuzungumza na Watanzania, amejisikia kutoa neno la shukrani kwa watu wote waliogusa kipindi alichokuwa napitia kigumu cha ugonjwa wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo amejisikia atoe neno la shukrani kwa watu wake wote ambao anaona wamemgusa kwa namna moja au nyingine. Ya, kwa hiyo ni ujumbe ambao kaandika yeye mwenyewe na amewiwa kuandika kwa ajili ya kushukuru kwa Watanzania. Kwa sasa hivi anaendelea vizuri, anaendelea kuimarika kama mwenyewe alipotoka kueleza hapo kwenye ujumbe wake. Anaimarika vizuri. Sawa, na kama kuna maelezo mengine ya ziada Black Rhino, tafadhali tupatie tena. Endelea ndugu yangu, tuko vizuri. Sisi kama familia hatuna kikubwa cha kusema zaidi ya kuendelea kuwashukuru Watanzania wote kwa sala na dua zao kipindi chote alichokuwa kipitia, na kipindi chote ambacho familia pia ilikuwa ikipitia katika kumuuguza mgonjwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana Watanzania kwa maana dua na sala zao ndizo ambazo zimeweza kusaidia Mwenyezi Mungu kumuinua tena kipenzi wao, kumuinua tena Professor J.